haki na uwazi. Kwa hivyo nilitaka mwanzo kutusua hilo, na pili nawaambia mambo bado. Mambo tayari budget ya mwaka ujao tumeongeza kutoka milioni 60 mpaka milioni 75 zile basari ambazo zimepewa. Zamani basari ulikuwa mpaka uende ofisi ya CDA ukapige magoti urai, na pengine wasikupe chochote. Leo nimesikia tumetoa leo hapa milioni 15 na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hivyo nawashukuru kwa kuja, lakini tuwaambia wapende imani. Wetu ni timami, tunamuamini. Kwa kwambia go.